Umewahi kujiuliza kwa nini kila unapokaribia mafanikio, ghafla mambo yanaharibika? Kila kazi mpya inaishia na migogoro ile ile. Kila uhusiano unaanza vizuri, halafu unaumia kwa namna ile ile. Na unaanza kuamini dunia imekukataa. Lakini vipi kama adui mkubwa si dunia, bali ni wewe mwenyewe? Tuendelee mbele na kitabu cha The Laws of Human Nature cha Robert Greene. Hii ni Sauti ya Kurasa. Karibu. Sura ya 8, The Law of Self-Sabotage, katika The Laws of Human Nature ya Robert Greene, ni sheria inayochunguza kwa kina namna binadamu anavyokuwa adui wake mwenyewe bila kujua. Greene anaeleza kuwa mara nyingi tunafikiri matatizo yetu yanatokana na watu wengine, mazingira magumu au bahati mbaya. Lakini ukweli wa kina ni kwamba chanzo kikubwa cha kushindwa kwetu kiko ndani yetu. Tunajikwamisha sisi wenyewe kupitia tabia, imani na mihemko tulioirithi au tulioijenga bila kujitambua. Kwa mujibu wa sheria hii, self-sabotage hutokea pale ambapo kuna mgongano kati ya kile tunachosema tunataka na kile tunachoamini kwa undani ndani yetu. Mtu anaweza kutamani mafanikio, lakini ndani yake ana hofu ya kuonekana, anaogopa wajibu unaokuja na mafanikio, au anaamini hastahili kufanikiwa. Migongano hii ya ndani hujitokeza kwa njia za hila sana: kuchelewesha mambo muhimu, kuchagua mahusiano yanayoumiza, kuharibu fursa nzuri, au kufanya maamuzi ya ghafla yanayobomoa mwelekeo mzuri uliokuwa umeanza. Greene anaeleza kuwa chanzo kikuu cha self-sabotage ni mifumo ya kihisia tulioijenga mapema maishani. Mara nyingi mifumo hii hutokana na uzoefu wa utotoni, namna tulivyolelewa, kukataliwa, kuonewa au kudhibitiwa kupita kiasi. Bila kujua, akili ya chini, subconscious, hujenga hadithi kuhusu sisi ni nani na dunia iko vipi. Ikiwa hadithi hiyo inasema mafanikio ni hatari, upendo huumiza, au nikifanikiwa nitaachwa, basi hata ukiwa mtu mzima mwenye akili, utajikuta unafanya vitendo vinavyothibitisha hadithi hiyo. Sheria hii inaonyesha kuwa binadamu si viumbe wa mantiki pekee, bali ni viumbe wa kihisia. Mara nyingi tunatenda ili kulinda hisia zetu za ndani, hata kama matendo hayo yanatuumiza kwa muda mrefu. Kwa mfano, mtu anaweza kuacha kazi nzuri tu kwa sababu ya mgongano mdogo na bosi. Kumbe ndani yake ana hofu ya kushindana au kuonekana na uwezo mkubwa. Akili yake inatafuta faraja ya muda mfupi, si mafanikio ya muda mrefu. Greene anasisitiza kuwa mojawapo ya dalili kuu za self-sabotage ni kurudia makosa yale yale kwa sura tofauti. Mtu anabadilisha kazi lakini matatizo yale yale. Anabadilisha mahusiano lakini maumivu ni yale yale. Anahamia mazingira mapya lakini migogoro inamfuata. Hii ni ishara kwamba tatizo haliko nje, bali ndani. Bila mtu kutambua mchango wake binafsi katika migogoro yake, ataendelea kuwa mateka wa mzunguko huo. Katika kueleza sheria hii, Greene anahimiza mtu ajifunze kujitazama kwa uaminifu mkali. Hili ndilo jambo gumu zaidi, kwa sababu akili ya binadamu hupenda kujilinda. Tunapenda kuhalalisha makosa yetu, kulaumu wengine, au kujiona waathirika. Lakini sheria hii inataka ujasiri wa kujiuliza maswali magumu. Ni kwa nini kila nikikaribia mafanikio mambo huharibika? Ni kwa nini nachagua watu wanaoniumiza? Ni hofu gani ninayoikimbia? Majibu ya maswali haya mara nyingi huumiza, lakini ndio mlango wa uhuru. Greene pia anaeleza kuwa hisia zilizofichwa, hasa hasira, wivu, aibu na hofu, ndizo mafuta ya self-sabotage. Hisia hizi zikikandamizwa hazipotei, hubadilika kuwa tabia za kujiumiza. Hasira iliyokandamizwa inaweza kujitokeza kama ukaidi au uamuzi wa kujiharibia. Wivu unaweza kukufanya uhujumu watu wanaokusaidia. Aibu inaweza kukufanya ujifiche hata pale unapopaswa kuonekana. Sheria hii inafundisha kuwa lazima mtu ajifunze kuzitambua hisia hizi mapema kabla hazijageuka kuwa vitendo. Katika upande wa suluhisho, Greene anashauri hatua ya kwanza kabisa iwe ni ufahamu. Huwezi kurekebisha kitu usichokiona. Mtu anapaswa kuanza kwa kufuatilia mifumo ya maisha yake, si matukio ya mtu mmoja mmoja. Unapoona picha nzima, ndipo unaanza kugundua mkono wako mwenyewe katika matatizo yako. Hatua ya pili ni kujifunza kuvumilia usumbufu wa kihisia. Mara nyingi tunajiharibu kwa sababu tunakimbia hisia zisizofurahisha. Ukijifunza kukaa na hofu, wasiwasi au aibu bila kuchukua hatua za haraka, nguvu yake inapungua. Hatua ya tatu ni kubadili simulizi la ndani. Greene anaeleza kuwa kila mtu ana hadithi anayojiambia kuhusu yeye mwenyewe. Hadithi hii inaweza kuwa kikwazo au chanzo cha nguvu.
Unapoitambua hadithi yako ya zamani, unaweza kuanza kuiandika upya taratibu kupitia vitendo vidogo vinavyopingana na hofu zako. Badala ya kukimbia changamoto, unakaa. Badala ya kuharibu, unajizuia. Hapa ndipo mtu anaanza kuvunja mzunguko wa self-sabotage. Kwa ujumla, the law of self-sabotage inatufundisha kuwa adui hatarishi zaidi si watu wa nje, bali ni sehemu zetu za ndani zisizotambulika. Mara tu unapozileta sehemu hizo kwenye mwanga wa ufahamu, unapunguza nguvu yake juu yako. Green anatukumbusha kuwa kujitawala ni sanaa ngumu, lakini ni msingi wa mafanikio ya kweli. Usipotawala mifumo yako ya ndani, mafanikio ya nje yatabaki kuwa ya muda mfupi au yatageuka kuwa chanzo cha maumivu. Na kama ujumbe huu umeongea na maisha yako, subscribe, share au andika nimeelewa kwenye comments. Kwa sababu hatua ya kwanza ya kuacha kujiharibu ni kukiri kuwa tatizo lipo.